Kongoi, Kongoi Missing, Kongoi Missing, tunakushukuru. Ewe Mwenyezi Mungu ambaye umeumba mbingu na nchi, Mungu ambaye umetupa pumzi, Mungu ambaye umetuwezesha siku ya leo. Nasema nani, tuangalie katika SMS line yetu ambaye ni 0787535307. Nasema kwamba hello mabalozi, mie namshukuru Mungu kwa kuiona Jumapili ya leo. Ni balozi nambari 3 Devi Nyamchom. Good morning Devi. God bless you so much. Tumekuwa na Jumapili ambayo ni njema, Jumapili ambayo ni ya kufana. Tumeomba pamoja nawe, tumeshiriki ibada ya siku ya leo, tumekuwa na kitengo cha mwimbaji wa nyimbo za injili. Nashukuru Mungu kwa wewe ambaye umechukua nafasi yako, kuchukua muda wako kusikiliza pamoja FM pamoja na wale mmetazama live stream yetu kwenye Facebook. Mungu azidi kubariki, azidi kukuinua na akakutane na haja za mioyo ama za moyo wako. Na Mungu akinijalia mimi pamoja nawe tena tutakutana tena Juma Jumapili ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa sasa ningependa kwamba nikupeleke katika maandiko neno ambalo tutakuwa tukifunga nalo siku hii ya leo. Ikiwa ni Jumapili ya kwanza kabisa katika mwezi Disemba, mwezi ambao tunaaga mwaka wa 2020. Kuna mengi ambayo Mungu ametenda. Ukiangalia nyuma, ni kipi ambacho unashukuru Mungu kuona kwamba kwa hakika asingekuwa upande wetu ama asingekuwa upande wako ungefika wakati huu.